Runinga ya Citizen. Na mturejee taarifa hapo awali ya kwamba kabla mwanahabari atake haki zake zilindwe, lazima ajue pia vile vile mipaka iliyopo wakati anatoa taarifa waliokandamiziwa haki zao. Nafikiri ni ujumbe ambao unafanywa haki maeneo ya Kitale. Colin Shiti Abaye, kama kila kitu koshwari, tufahamishe mengi. Rashid, samahani kwa matatizo ya kimitambo, ni kila kitu kiko sawa sasa, na ni wanahabari ambao wamekongamana hapa ili kuhakikisha kwamba wanapata ujuzi wa kuendelea kuandika taarifa ambazo zinahusiana na masuala la uvunjaji wa haki za kibinadamu. Na ni kongamano ambalo linaongozwa na afisa mkuu wa Tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini, Bernard Mogose. Hebu utuambie Mogesa, je, kongamano hili ama warsha hii iko na umuhimu gani katika wanahabari katika eneo hili, kaunti ya Trans Nzoia? Asanti sana. Kwa kusema kwa kifupi ni kwamba mafundisho ni kitu ambayo inaleta ujuzi mpya kwa waandishi wa habari, na pia hata tukiwa na sheria ambayo imedungwa, tunatumia nafasi kama hiyo kuwajulisha waandishi wa habari ya kwamba kuna maneno mapya hapa, kuna vipengele vipya hapa, na haswa status of human rights in the country na globally. Tunatumia wakati kama huu kuwajulisha waandishi wa habari ya kwamba human rights status katika nchi yetu ya Kenya, katika ulimwengu, na haswa itasaidia waandishi wa habari kufanya ile tunafanya tunasema kwa kimombo proper human rights reporting, kwa sababu tuko na standards fulani za reporting ya mambo ya human rights violations. Wewe ukifikiria, je, mashirika ya habari humu nchini yameripoti vilivyo masuala ya uvunjaji wa haki za kibinadamu katika taifa hili? Naam, tukiangalia haswa sisi kama tume tunategemea sana waandishi wa habari, ile ujumbe ama maneno ambayo wamenena na kuandika inatusaidia kama tume kufuatilia. Kwa hivyo sisi kama tume tumetosheka ya kwamba reporting ya majournalists na media iko ya hali ya juu sana. Okay. Visa ambavyo vimeripotiwa zaidi katika kaunti ya Trans Nzoia ni visa vya aina gani? Azua visa ni vingi, kwa sababu hapo mbeleni kulikuwa na visa ya insecurity ambaye mumewahi kuleta kwa huma. Visa kama ukeketaji kwa mfano ni visa ambao vimejitokesha kwa wingi sana katika area kama hii. Sasa, je, vyombo vya madola na mashirika husika zimeshughulikia kikamilifu swali langu la mwisho hilo? Ndiyo, zimeshughulikia vizuri, na ile ambayo sisi kama tume tuna pia singatia ni ile partnership ya media na human rights practitioners kama Kenya National Commission on Human Rights. Asante. Ni afisa mkuu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu katika taifa hili ambaye anasema kwamba ni warsha ambayo itawasaidia waandishi wa habari kuanza kuandika kikamilifu visa vya uvunjaji wa haki za kibinadamu. Kama nilivyokuelezea hapo mwanzoni kwamba hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kuna masuala tata kama swala la ardhi, kama swala la watoto kuhusishwa katika kufanya kazi, kama walinzi wa maduka katika mji wa Kitale kutolipwa, pia ugavi wa ardhi katika eneo la Chepchoina ni baadhi ya masuala ambayo yameangaziwa zaidi na shirika hili la kutetea haki za kibinadamu. Kutoka kwangu, mimi niko nataka kuingia katika mafunzo. Kwako Rashid. Naam, shukrani sana Colin Shitiaba.